Ningependa kuwaomba msamaha kanisa na watu wote kwa kufika hapa kama nimechelewa. Niliamka asubuhi saa 10 ya usiku na mke wangu, tukavaa nguo suti mzuri, tukaweka simu kwa mkono. Tulifikiria pengine bahati itaniangukia, rais aniteue mimi kama naibu rais, lakini vile nimeona maneno yameharibika, nikakimbia nifike hapa. Sasa hiyo ndiyo ilifanya nikachelewa kidogo. Leo ni siku ya kihistoria katika Kenya yetu hii. Leo tuko na naibu wa rais ambaye ni mpya. Hii inatufunza kitu kimoja, kwamba ukiwa mwanadamu, any position that you hold, you must use that position to the benefit of the people of God. Na hii pia imeonyesha ya kwamba nafasi yote ambayo sisi tunashikilia, mimi nikiwemo, hiyo ni nafasi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo leo Kenya imejua ya kwamba matamshi ambayo unazungumza yanaweza kujenga ama ya kubomoe. Leo hii vile the kingdom ya ile mitego ya sijui ya shares, sijui ya nini, vile imeboromoka, sasa tunaimba wimbo wa taifa with a new meaning, because we want a country that will not discriminate anybody on the basis of where that person comes from. Obanawo mundu kundike maborali aliyowa amekimirili aliyowa amebumura aliyowa amekandui aliyowa mama Ontelikon. Sisi wote ambao tuko hapa, mimi nilipatikana hapa Kimilili kwa sababu mama yangu aliolewa hapa Kimilili, ndio nikazaliwa hapa. Lakini kama angeolewa huko Masaini, mimi ningekuwa Masai na chunga ng'ombe huko Narok. Kwa hivyo tukae tukijua that Kenya hii ni Kenya ya kila mtu, na yule ambaye anaendesha matamshi ya kikabila, matamshi ya kubagua watu wengine, siku yako itafika. Hatutangojea Yesu Kristo arudi ndio maneno yako iharibike. Maneno yako itaanza kuharibika mara moja. Na wale ambao hawana kazi, akiwemo naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua, musikufe moyo. Biblia inasema usifadhaike. Kama ufalme ya duniani inakuwa shida, umekosa, kuna ufalme free ya mbinguni. Uchukue ufalme wa mbinguni na maisha yenu itakuwa sawa sawa.